Dumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Mji Korogwe, kama mwenyekiti, mkurugenzi, katibu wa Chama cha Mapinduzi, katibu mwenezi, waheshimiwa madiwani, wataalamu wetu, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Niwapongeze waheshimiwa madiwani wakiongezwa na mwenyekiti kwa kikao kizuri kwa maslahi mapana ya wananchi wa Korogwe. Lakini chukue nafasi hii mheshimiwa mwenyekiti kukupongeza pamoja na mkurugenzi na wataalamu wake kwa kazi kubwa walioifanya kwa mwaka 2025-26 kwa utekelezaji wa bajeti hadi kuvuka malengo kwa 102%. Tunawapongeza sana kwa kazi hiyo nzuri ambayo mmeifanya. Pamoja na kuvuka bajeti, lakini tunaamini kabisa miradi ya maendeleo imetekelezwa kwa viwango vikubwa, na sisi tumekuwa mashahidi na mashuhuda. Tumekuwa tukiitembelea mara kwa mara ili kuona namna gani fedha za serikali kupitia halmashauri ya mji wa Korogwe zinavyoweza kusimamiwa na kutoa matokeo chanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina zaidi sasa ya miaka mitatu, sasa ni mwaka wa 4 ikiwa mwenyekiti, nikihudhuria kwenye mabaraza mbalimbali tangu nimechaguliwa kwa mwenyekiti wa chama. Ni utaratibu wa chama chetu kuwa na vikao vya ndani kabla ya kuja kwenye baraza la madiwani. Tumekuwa tukijadili kwa pamoja kuangalia yale ambayo yanakwenda kuzungumzwa, na yawezekana wakati mwingine tukiyatafutia majawabu kabla ya kufika kwenye vikao. Tunatamani kuona vikao hivi vinapokuwa vinaendeshwa kwa utaratibu ambao hautengenezi migogoro, hautengenezi chuki, havitengenezi maswali magumu ambayo yanaacha maswali kwa wananchi, kwa sababu hivi ni vikao vya wazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna ya kipekee nichukue nafasi hii kuzipongeza idara mbili. Idara ya kwanza ni idara ya elimu, wamekuwa wakifanya vizuri kwa miaka yote katika ufaulu. Kwa bahati mbaya sana kwa mwaka jana waliteleza kidogo, walizidiwa na jiji la Tanga. Lakini ninaamini wamejipanga vizuri. Idara ya elimu sekondari na msingi kwa mwaka 2026 mtafanya vizuri na mtatutoa kimasumaso kama ilivyo kawaida yenu kwenye mitihani ya ufaulu wa kidato cha 4 pamoja na darasa la 7. Lakini pamoja na hilo, nichukue nafasi hii kuwapongeza pia wale wanaoitwa idara ya maendeleo ya jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetembea kwa pamoja, tumeshuhudia matumizi ya fedha ya tengo la 10% kwa wananchi wetu kama maelekezo ya sera ya serikali ya Chama cha Mapinduzi inavyoelekeza, ili iweze kunufaisha vikundi, akina mama pamoja na vijana. Na wiki moja iliyopita tumetembelea baadhi ya vikundi ambavyo vimenufaika na mikopo hii. Tumeshuhudia kazi kubwa na nzuri inayofanywa na kiongozi wa idara hii, dada yangu Happy. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana idara hii, wamefanya kazi kubwa. Unapokuwa umewakopesha hawa akina mama, tunashuhudia maendeleo na wanatusaidia pia katika kupunguza matumizi sisi akina baba wa familia. Kwa hiyo tunaomba, kwa sababu wameonyesha uaminifu mkubwa kundi la akina mama, inapokuwa imepatikana fursa ya kuwakopesha basi waweze kukopeshwa. Kwa kusema hivyo sijamaanisha kwamba makundi mengine yasiangaliwe. Yapo makundi ya vijana ambayo tumeyashuhudia wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Tumetembelea pale kwenye stendi ya Kijazi, tumeshuhudia kuna kikundi cha vijana ambacho kimeendelea kufanya vizuri, lakini pia kwenye kata ya Majengo kuna kikundi nacho kimefanya vizuri. Wanapofika wakati wamemaliza mikopo yao, wanapokuja kama fedha zipo, waangaliwe kwa jicho la ziada, kwa sababu wameendelea kuonesha mafanikio mazuri katika ulipaji wa mikopo yao. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe na halmashauri yako, kuna baadhi ya mambo yumkini yanafanyika, wakati mwingine yanakuwa nje ya utaratibu na baadaye mnayapeleka kwenye vikao.
mimi niwaombe na kuwaelekeza kama Chama cha Mapinduzi, jambo lolote linalohitaji kufanyiwa maamuzi lifuate taratibu za vikao. Tusisubiri kupeana maelezo baada ya kuwa limetekelezwa, linaweza wakati mwingine likazua taharuki kwa wananchi wetu na hata katika utendaji wa watumishi wetu na wataalamu wetu. Tunaelekeza halmashauri inapotaka kufanya maamuzi izingatie taratibu za vikao. Tusifanye maamuzi yanayokwenda kuzua taharuki kwa wananchi wetu. Na wakati mwingine tuwaombe viongozi wetu wa halmashauri, mwenyekiti pamoja na timu yako ya madiwani pamoja na mkurugenzi na timu yake ya wataalamu, kama kuna vitu vinavyohitaji kujadiliana, mjadiliane kwa pamoja, mjadiliane kwa hoja, mshindane kwa hoja, na mwisho wa siku mnapotoka mnatoka na majibu ya pamoja yanayoleta tija kwa wananchi wetu.